Hiyo siku ambayo Rohit Vemula alijinyonga na kutangaza siwezi kupunguzwa kwa utambulisho wangu, moyo wangu ulikosa mapigo yake. Hiyo siku ambayo Perumal Murugan alitangaza mwandishi ndani yangu amekufa, nilipatwa na tatizo la kukosa usingizi. Hiyo siku ambayo Hansda Sowvendra Shekhar alitamka Adivasi hatacheza ngoma, misuli yangu iliganda. Hiyo siku ambayo Hadiya alisimama wima katika chumba la mahakama na kulazimishwa omba nataka huru, niliacha kupumua katika gereza langu.